Shoga yangu, saizi maisha kubadilika. Unapoendelea kuwa hapo nyumbani, unapoteza muda rafiki yangu. Tafuta mtu ambaye atakuweka mjini, atakufanya ungae msichana. Mpaka ex wako akikuona kushangae. Si umenielewa? Unaniona mimi sasa hivi mwezi hapa napendeza, nakula, nafanya chochote kile ninachokitaka, natumia simu ya gharama. Nimekipata kizee changu mwezi. Kinanipendezesha. Kinanipa ninachokitaka. Shoga yangu nawe tafuta. Utaendelea kuwa hivyo mpaka lini? Shoga yangu una bahati. Ningeipata hiyo bahati kama mimi ningetamba mjini. Shosti nikuulize, mzee anakaa sehemu gani? Mimi tena nikwambie. Ukwambia uongo. Maana saa hizi marafiki, yani mtu ukishakuwa na kitu chako mjini usimwambie mtu yoyote. Shoga yangu hata mimi kuniamini uniamini. Nitaka kukwambia ukaniibie tena. Wewe sasa hivi simwamini mtu yoyote. Zaidi mama wangu mzazi mimi si unielewa? Yaani mimi tena nikwambie rafiki yangu hapana. Ila ngoja nikwambie tu. Kimzee chenyewe unajua kinakaa wapi? Mtaani pale. Kuna sehemu pana magomba, kuna miti, kuna mipapai, yani kuna mpaka bata anafuga pale. Mzee wangu, ni bora tumekutana. Hizi taarifa ninazozipata, unatembea na watoto wadogo. Watoto wenyewe ni watoto wa shule. If uone kama zitakuletea madhara baadaye hizi. Hebu naomba hili jambo unalolifanya uachane nalo kabla halijaenda ngazi za juu, kwa sababu likishafika kule itakuwa ni shida kwako. Afu ni bora utafute mtu mzima mwenzio kuliko kutembea na hao watoto wadogo. Hao watoto wadogo ni wana madhara makubwa sana. Sema hujalijua hilo. Ila ungelijua ungeachana nalo mara moja kabla halijafika ngazi za juu. Vinginevyo mzee wako itakuwa vigumu. Kama unataka utamu, njoo nyumbani. Pesa ipo, nitakupa. Hivi mzee kachanganyikiwa Mbona analeta masiala mengi? Nimebanwa, leo itakuwaje? Chombo hicho mbuzi kafia kwa muuza supu. Babu, shikamoo. Marahaba. Karibu. Babu, nilikuwa na shida. Shida gani mjukuu? Nilikuwa naomba nikopeshe hela. Bei gani? 20. Tunaenda nikachukue. Sawa. Naomba nisikilize. Hiki kitendo usinde kumwambia mtu yote, iwe siri yako. Sawa babu, nimekuelewa, lakini ndio niko na shida. Shida gani mpenzi? Niko na shida na 50,000. 50,000? Njoo uchukue jioni. Jioni tena? Haina shida. Nitakupa zaidi ya hiyo. Sawa babu, nimekuelewa. Mimi naondoka. Haya, weza kwenda. Haya. Kama nilivyokuambia, umesikia? Sawa. Asante.
Mtoto huyo. Mtoto mbichi. Nimekota embe chini ya mpapai. Mtoto mtamu. Simwachi. Mimi nitakufa kwa hivyo wanafunzi, nitakufa sana. Watanizika tu ndugu zangu. Sina pressure. Asante. Mzee wangu, mimi nimekuja hapa na swala moja la msingi sana limenileta. Natumai wewe ni mtu mzima sana, lakini nasikitishwa na jambo moja, kwamba wewe mtu mzima mzee kama hivyo na mvi zako kichwani, siku zote mvi zenye busara, lakini wewe una busara. Wewe mzee kutembea na vitoto vidogo vile, wanafunzi. Haujaona labda watu wazima wenzio huko? Wale mabinti wadogo unawaharibia maisha, unawaharibia future. Uoni haya? Yaani huna aibu. Unajimwamba fai mwenyewe, sijui unajikuta nani? Kwa taarifa yako, taarifa zako zote mpaka mwenyekiti anazo. Kama inakuuma mimi kutembea na wanafunzi wale, njoo nitembee na wewe. Wewe mzee vipi wewe? Yaani mimi ninajiheshimu na watoto wangu na familia yangu, nije nitembee na mzee kama wewe? Naweza kutembea na wewe, mumeo, familia yako yote. Hapa pesa inaongea. Nyumba ndani mko na hela nyingi sana. Kama kuna benki. Unaweza kunyanyuka ukaenda. Nyanyuka mama. Hapa kwangu umenifuata. Mimi naitwa Mzee Chako. Mzee Miela. Sina shida. Wakati wote nikicheka tu hela zinaanguka. Mama vipi? Mbona msimama? Unautaka? Njoo chukua kama unautaka. Haina shida. Shenzi ya tabia wewe. Yaani mimi kumwambia tu rafiki. Wewe tulia kwanza. Mimi nitaua. Wewe mbona ngumu kama muogo? Tulia kwanza. Mimi nitaua. Mimi sitaki kuelewa chochote. Tulia, hebu tulia. Nisikie wewe unachukuliaje mimi? Unachukuliaje? Yaani mimi wewe unataka kukwambia tu kusema wewe niache mimi nimnyooshe, niache kwanza. Hebu ngoja kwanza, ngoja mtaniangusha jamani. Niache mimi nikikuangusha utajua mwenyewe. Yule mzee si unichukulia. Yule sasa wapi? Tulia kwa hiyo tulia. Tulia kwa tulia. Tulia, hebu tulia. Nikwambia niache. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Nimekwambia niache. Naomba nisikilize. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Ngoja kwanza, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza niongee nao nisikilize. Nikusikiliza nini Ngoja. Ngoja kwanza. Wewe. Ngoja. Mama yangu, wewe leo kazi mnayo. Tulia kwanza, tulia. Wewe. Hapa point yako. niache. Tulia, hebu tulia. Wewe, utavunja, hebu tulia. Siza ngombe, subiri. Tulia kwanza, tulia. Tuza Mungu kazi. Wewe rudi hapa, hebu rudi hapa wewe. Tulia. Unachukuliaje mimi? Tulia. Basi tulia kwanza, tulia. Basi sikiza. Baby tulia, usiwe na hasira. Shika simu kwa chukua simu kwanza. Chukua simu kwanza. Chukua simu vipi? Yaani unakuja unanisaliti hapa jamani kweli? Hivi mbona mzee uliziki wewe? Sasa wewe mpenzi wangu na yule mpenzi wangu. Shida nini? Wewe unachotaka nitakupa, ngoja. Shika kwanza hela. Shika kwanza. Ngoja kwanza. Mbona unakuwa na tamaa wewe? Shika elfu kumi. Sasa hii nauli. Sasa naenda
nenda, ila kaa ukijua nitarudi. Nitakachomfanyia huyo mchenzi wenzio, huu mlango nitavunja tena, nitakuja na shoka. Watu wafupi wana matatizo hawa. Umesahau viatu? Hicho. Hawa nduru wana matatizo hawa. Mage. Mage. Njoo. Tulishaisha, njoo. Njoo mama. Pole. Kumbe ni mwoga kaka nguvu. Hai, umenachobe segere. Kinduru kina nguvu kile. Babu acha tu. Mimi naye nanengeneka. Kumbe unanipenda wewe. Nakupenda wewe, kuongezea yule angekulika vichwa yule. Basi baby. Sasa mwanzo shika ina nauli. Ukija tukutie elfu 50. Umesikia baby? Sawa. Kweli. Nenda mama. Watoto. Mimi si unagiazia watu hapa. Lengo nilikuwa naumbuka leo. Majira ngija, babu kazidi sasa wamfumanie. Lakini misha. Anaushamai kama Osama. Tume. Hatari. Huyu anaweza kuvunja hata nyumba huyu. Yule atakumuoa afanye. Afande. Unajua hapa ni wapi? Napajuaje wakati wewe ndio umenileta? Hapa ndo kwa mtuhumiwa penyewe. Dada. Yaani kama kwa mtuhumiwa sasa toloka mpumbavu wewe mwenyekiti wewe. Twende kule nyuma turudie. Tunakuja kwa kunyata. Wewe unakujaje kwa umeshafika kwa mtuhumiwa afu unakuja kivi? Twende bana. Shakosea wewe. Oya, wewe mwenyekiti. Rudi bana, sio hivyo. Ona hili sasa. Wewe mwenyekiti wa wapi wewe, unaendaje kwa mtuhumiwa unakimbia hivyo? Mimi mwenyekiti bwana, usinisumbue hivyo bwana. Unamjibu afande? Njoo. Sikia mwenyekiti. Nimekuita hapa ili nikupige mitama ya kiaskari. Nitakusamehe kwa kuwa ni mwenyekiti. Sawa? Sasa nikupe mbinu za kivita. Unapoenda kwa mtuhumiwa, hasa hao watuhumiwa wanaotembea na watoto wadogo hawa, alafu wazee, wana mbinu kuu hizi mbili. Aidha atembee na bastola au atembee na manyanga. Yaani kiufupi wachawi. Wewe umekurupuka pale, umeenda mara ya kwanza mara ya pili. Maana yake huyu bastola hana. Angekuwa shatufunyungua hapa sasa hivi. Mimi sasa hivi kichwa ningekuwa huku, wewe mpododo sijui ungekuwa wapi. Hali ya hewa sijui sasa hivi ilishachafuka hapa, maana nyewe wenyekiti nyewe mnakulaga vitu vingi, alafu mbovu mtaa mzima huu. Mbona unanitisha afande? Sikutishi, nakwambia ukweli. Haya, sasa hivi hapa imebaki mbinu moja. Kama ni uchawi huyu mtu ashatuona. Sawa? Mimi nitanata hapa. Sababu mimi na chale kidogo nilichanjwa na bibi yangu chale. Chale za huku sasa. Ukitakiwa kupaona. Usipaangalie wewe vipi? Hizo chale nilichanjwa na bibi yangu. Sawa afande. Sasa wewe nenda pale ndani. Sawa? Muangalie huyu mtuhumiwa. Kama yupo, mlete. Mimi nakusubiria hapa katikati ya uwanja. Sasa afande, wewe ndio inatakiwa uende. Wewe si ndo ndio usalama mwenyewe. Naendaje mimi mwenyekiti? Hebu nipe heshima yangu bwana, ndio maana nikakuchukua wewe nikaja. Wewe ndio inatakiwa uingie ndani. Sawa, mimi usalama. Lakini usalama wetu sisi ni kituoni, sio hapa. Nyumba ya watu hii baba. Wewe mwenyekiti na huu mtaa wako, nenda ndani kamwangalia, afu mimi utakuja unipe taarifa. Afande, nahisi moyo unakurupuka. Nenda, sisi tunasubiriaga mashtaka tu. Wewe ukifa mimi nitabaki na kesi. Naisimamia baba. Hii kesi naisimamia. Ndugu zako walipo hela. Maana yake mara ya mwisho tulivyokutana naye alinitisha yule mzee. Wewe nenda, tujitahidi mwenyekiti. Nenda vizuri mwenyekiti, na unapoibinua hiyo. Mwenyekiti, sasa hayupo nante. Mtuhumiwa hayupo. Umeingia ndani? Nimeingia mpaka ndani. Mwenyekiti, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi na macho yangu siyaone hivi. Naona mpaka ndani, utumbo na uona mule ndani, sawa?
Wewe umenaka pale alafu unaniambia tumeingia ndani. Nenda ndani bana, mbona tunacheleweshana kazi? Afande, unipe heshima yangu tatizo. Heshima yako ni mwenyekiti na mimi heshima yangu ni kukuagiza wewe kama mwenyekiti. Waambie watumia wako nini. Ingia ndani hadi umo vunguni. Huyu akimleta hapa leo nitakula hela. Kwanza yule mzee sinasikia ana miela leo, ana maokoto. Mimi nampiga kwanza faini 50,000 kumfuata nyumbani kwake. Lakini nini tena? Hayupo, nimechunguza mpaka jikoni kwenye makabati mle mpaka kwenye makabati ya nguo. Hamna. Hayupo? Nimekutana na msuli wake. Wewe umeniokota wewe. Yaani umenitoa kwenye mishemishe zangu, nilikuwa nimeenda kumkamata yule mzee anayelima kwenye barabara. Unakuja kuniambia eti kuna dili huku tumkamate mzee tupige hela ndefu, kumbe ushubwada. Twende utauza jela. Afande bwana. Twende pitia huko. Sasa nani anakuambia uruke? Rudi, nimesema pita. Hivi watu nyie ndo wenye kitu mnatakiwa mpate sheria. Wewe upate sheria nakwambia pita kule kama afande. Wewe unaruka. Wewe kama nani? Afande, mbona sasa kama nipo kwenye mafunzo? Pitia kule.